Miswada ya kubadilisha katiba ili kuongeza idadi ya kaunti imeanza kushika kasi. There was no science in creating the 47 counties. Nobody asked the people. It was just an arbitrary decision that was made by those that had proximity to the table. Siku chache baada ya mbunge wa Kuria Mashariki Maro akitayama kupendekeza idadi ya kaunti ziongeze hadi 52 kutoka kwa sasa 47. Sasa mbunge wa Bomachoge Chache Alfa Miruka ameleta mswada wake wa kuongeza kaunti ya Gucha. Miruka sasa amedokeza kuwa ni sawia na mtazamo wa Rais William Ruto kuwa na idadi zaidi ya kaunti. This is the time now to push for people to get their rightful service they miss during that time. Now this is the time to push for the amendment and make sure that we have more counties. We default more services to our people. Lakini sasa seneta Kakamega Bonny Khalwale amupinga mswada huo, kauli sawia na ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Colleagues, Trans Nzoia is not available for carving out. Mtu ajiimagine kwanza ni zakata tu. Mpaka itapitia wapi kwanza? Utakuwa na pima pima na sisi kila sub location iko na kabila zote. Utakawa namna gani unataka kabila yako itaingia aje? Sisi tunasema. Hata hivyo wazee kutoka jamii ya Saboti, kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma wamunga mkono kubuniwa kwa kaunti ya Mount Elgon. Naomba serikali ya Kenya iweze kufungua mlango katika constitution ya Kenya. Itukubalie tupate majimbo mengine matano. Kama vile mheshimiwa Marwa amepropose kutoka Kuria. Miswada yote miwili ya Marwa na sasa Miruka imepata zaidi ya sahihi 60 ikipitisha kigezo cha 50 ili kujadiliwa bungeni. Busara Naman, K24 saa 1.